Aliniita kando ya kijito, jua linazama, vumbi kwa viatu, akaniwekea fimbo yake mkononi. Usiogope, hii ni hadithi zangu zote. Fimbo ya babu. Baba hazikwi na sanduku. Mbona kama nyinyi ni watu wa nyumbani? Mmefikaje huko haraka hivi? Usiogope. Kaa hapa tuongee vizuri. Naijua. Ni sio watu. Jomba Steve, leo ni siku ya 5 sasa. Na mpaka mwili unaanza kunuka. Familia haituelewi tunafanya nini mpaka muda huu. Jamani, Sanda anakuja nayo kusenta. Unamnafikiri tutamzika vipi baba yetu bila Sanda? Jamani, mambo yote yatakuwa tu sawa. Tunaelewana jamani huko? Tuwe na uvumilivu kidogo. Muda si mrefu mambo yatakuwa vizuri. Umeelewa jamani? Hii hali mimi sielewi. Hivi unajua mazishi yamechelewa, leo ni siku ya 5. Hivi amsikia hata harufu inayotoka huko ndani, lakini wangefanya taratibu hebu hiyo Sanda ingekuja haraka. Hali inazidi kuwa mbaya. Eti mjomba, mimi sielewi unajua mpaka sasa hivi. Hebu labda uongee wewe mkubwa wetu. Hii hali wewe unaionaje? Iko sawa kweli mjomba? Hizi ni mistake ndogo ndogo, lakini mambo mengine yakiliwa haya. Huwezi kwenda nao kama unavyojua nyinyi. Hebu jamani, nyinyi tulie. Yaani mtulie kabisa. Mwanzo kwenda mambo vinapotaka kwenda, msisubiri mtalimu mambo yatakuwa makubwa zaidi hapo. Lakini kumbuka mjomba, wewe ndio uliyetuambia zisipite siku 7. Leo siku ya 5. Zimebaki siku 2 na hatuna majibu ya huyo mtu kama yuko njiani. Sasa mimi yule ndio baba yangu. Sisi yule ndio baba yangu, yule ndio baba yangu mimi. Basi kama ni siku 2 tusubiri, sana nalalamika nini? Sio kwamba wengine wenye uchungu zaidi yako. Sio kwamba tunalalamika. Tunataka kila kitu kiwe sawa jamani. Mizimu, nimekuja kama nilivyoagizwa na binamu yangu ili unipatie Sanda kwa ajili ya maziko ya babu yetu. Usiondoke, nisikilize.
Unapoondoka hapa, hakikisha hufanyi maongezi na mtu yeyote. Ukiwa njiani ukathubutu kufanya mazungumzo, utakuwa umepotea njia na kuzidi kuweka familia yako kwenye hali ya matatizo. Sawa wakuu, nimewaelewa. Wena nego luchemana suikijela. Nani wewe unayeita uonekane? Watu wanapata penalty, KMC wanapata penalty mbili na wananyimwa penalty kwa sababu ya marefali. Hao marefali wa bongo, si ninachojua tu ni tatizo mashabiki wa Yanga. Na ndio maana wanabebwa sana. Issue sio mashabiki wa Yanga, issue watu wanatembea na hela. Yaani hamna hela za kuonga nyinyi. Unataka kuniambia Simba ndo ina pesa, haina pesa. Pesa hamna. Mo sasa hivi ameshafulia. Amefulia vipi? Yaani kama amefulia vipi na wasajili wachezaji wakali tu. Hamna kitu kama hicho. Wanapocheketa kule kina Mpanzo kina nani hao? Wakina Libasi. Mchezo mtu unafungwa dakika 18 goli mbili. Bwana, sisi tunatafuta matokeo ya kutengeneza timu ikae vizuri. Wewe unataka matokeo gani kama mnanyima penalty na mnashinda kupewa? Sio kujana mwana Yanga hapo. Sio kujana. Sisi tunaangalia kilichopo na refa ndio muamuzi wa mchezo. Kwa atakaposema sisi acha chochote kwa sababu anajua kinachowakuta. Anajua tu. Yanga sema chochote. Ila uhalisia ndio. Hata kusema chochote anajua tu. Uhalisia ndio. Nyinyi wana Simba, asili ya Simba kwanza ni ubishi. Mimi nataka kushinda. Mkishindwa mnajua timu ishabebo nyingine. Hapana. Yanga nitasema Yanga bado, Yanga hamna kabisa. Na Simba kuchukua ubingwa sasa miaka buku. Hapana, tunachukua ubingwa. Inakuwaje ndio nikafuna. Hebu tuache masuala utani yote. Tuzungumzie ukweli. Hivi goli la Selemani Mwalimu nalikosaje? Linakosanagaje kwenye ligi wakati lifungwa kabisa? Afu ina maana tulisikia tu mtandao ukasema kwamba pumzi aliyema toka pumzi ikawa offside. Kumbuka wote hao ni wanadamu na refa ni mwanadamu. Pale akikosea makosa yapo. Kama hivi basi tutahama sisi ligi. Huko tunahama. Tunaenda hata huko tukapeleka ligi Kenya huko. Tukutana na Kenya huko tucheze nao. Hata sisi ligi chatushinda hapo kwa sababu marefali wanawajua nyie pekee yenu. Labda mshuke daraja. Hata tushuka daraja baba. Daraja tuwezi. Hela tu hamna, uwekezaji hamna hapo kwenye Simba. Wewe kaa unyewe ukizingatia Yanga, usizingatie Yanga. Yaani hapa nipo serious na wewe. Wewe zingatia tu Yanga. Usije ukakosea kwa sababu ya mpira. Hata siku moja. Haitakiwi hata siku moja kabisa. Wewe zingatia. Wewe baada chapu na nini chapu kidogo bwana. Unaona zisha kuwa hizo. Kumbe anakuja kuingia kwenye mfumo baada ya kuacha Simba. Sasa tunazungumza masuala ya mpira ndugu yangu. Hapa shebu. Yaani hapa ni mtakuja. Wala sawa. Tunazingatia lengo hapa ziendelee kutoka tu. Sasa huku nimefika wapi jamani? Mbona njia siioni? Au ngoja nijipumzishe. Kuna haja ya kupumzika. Unapaswa kuendelea na safari. Tulikwambia usiongee na mtu njiani. Unaona sasa kilichokukuta? Naombeni mnisamehe wakuu. Sitarudia tena. Funika macho yako, kisha jifute na sanda usoni mara 3. Kisha fungua macho yako tena. Unanidasha sana na penzi lako. Yaani bila wewe na kabisa. Nafurahi sana nikiwa na wewe. Ndio raha ya kuwa na mtu anayekupenda. Upendo wako ni kama ua wa waridi. Harufu yake nzuri humfanya kila mtu avutie kuwa karibu nawe.
kweli. Sijui nakupenda. Jamani, kusenta huyo? Afadhali amefika. Sasa jamani, mambo yashakuwa mazuri, mwili uko tayari kwa ajili ya maandalizi. Senta na kuomba na Malongo. Malongo. Naam. Na kijana hapo ndio mwanangu. Tuandae. Tuokoe muda jamani. Ya kweli hayo jamaa. Mode. Kuna mambo mengine kuwa na aibu basi. Mbona una haya wewe? Hivi wewe dada, hukomi kunifuatilia? Hivi unawashwa na nini? Mbona una kielele sana? Wewe, hebu ondoka hapa. Endelea na safari yako. Tuache tuendelee na maisha yetu, tuendelee kuenjoy. Hebu toka hapa. Hata siku ya msiba haijaisha. Tayari wewe una mambo haya. Lama, ngoja kwanza. Kumbe babu amefariki. Wewe Mode, kwani kuna nini? Aliniita kando ya kijito, jua linazama, vumbi kwa viatu. Unaweza kutokea wapi? Kuja kukaribia siku tu. Usiogope, ini hadithi zangu zote. Fimbo ya babu imeniona nikiku. Aliniita kando ya kijito, jua linazama, vumbi kwa viatu, akaniwekea fimbo yake mkononi. Usiogope, ini hadithi zangu zote. Fimbo ya babu imeniona nikikua, imepima machozi, ikahifadhi furaha. Nikiinama inanivuta juu tena. Fimbo ya babu, siri ya familia. Mishale ya rangi juu ya mwiko wa zamani, alikata hewa, akachora njia angani. Adui atapita, wewe utabaki.
maneno yake mazito kuliko mti wenyewe. Fimbo ya babu imeniona nikikua, imepima machozi ikahifadhi furaha. Nikiinama inanivuta juu tena.